Kila mtu anapitia uanza kumdharau. Yeah. Matiba isi ndabu na mbune chito anisi sasa. Wacha kutumia mateso mtu anapitia uanza kumucheka. Matibu inamdabu se kitindo chito ilore chile. Kuna mahali Mungu anapitisha mtu akimuandaa kwa sababu ya mahali anampeleka. Lebu nisie chova chito alafu siku wako berure nda. Sio kila mamba ambayo tunapitia iti ni shetani ya metuwe. Matuku tukul chekipune kwa shetani. Mambo singine ni shule ya Mungu nandaliwa kwa sababu ya mahali Mungu anakupitia. Na Mungu kabla kufikisha mahali anataka lazima akupitisha kwa darasa. Kuna darasa inakuanga ya Mungu. Na shida ya watu wengi awatakangi darasa la Mungu. Anataka akiokoka leo jioni ya kubinguni wako na Yesu huko wamekaa. Unaona watu wanaenda wanadanganya.